Habari ndugu watazamaji, leo tutawaletea somo la understanding any programming language in the easiest way. Na mimi mtangazaji wako Amani Idi Mrisho. Kwa hiyo pindi utakapomaliza topic hii ama somo hili, utakuwa na uelewa zaidi kuhusu masuala ya kutengeneza program mbalimbali. Sasa somo letu hili linahusu zaidi kuzifahamu programming language mbalimbali, jinsi ya kuzitumia kwa vitendo. Katika somo letu hili tutaona cha kwanza ni software. Katika kila programming language huwa kuna software, na software hizi ndizo huwa zinatutengenezea hizo program zetu. Na hizi software huwa zina goals maalum. Kwa mfano kuna Android Studio, Android Studio. Hii ni kwa wale ambao wanataka kuzaidi ku develop mobile applications. Mobile application, zile application nyingi unazoziona katika simu zetu za Android, Samsung na simu nyinginezo, basi huwa anatumia software ya Android Studio kutengeneza hizo application. Na kuna wale wapo ambao wanataka software ambazo zitarani katika mazingira ya desktop, na wao mara nyingi huwa anatumia Visual Basic. Visual Basic. Kuna wale watu ambao wanataka kutumia programming language kwa kutumia website, mara nyingi huwa na au web programming zipo, kuna PHP, hizi kwa kufanya website ziweze kuwa dynamics, zipo JavaScript, kwa ajili ya kutengeneza website zina respond according to events na nyinginezo. Tukija katika upande wa syntax, hizi programming language zote huwa zina syntax ama alama fulani fulani ambazo zinatuwezesha ku accomplish kile tunachokihitaji. Kwa mfano kifungua katika PHP utakutana na format kama hii. Anafungua PHP, anaweka less than sign PHP, anaweka semicolon, anafunga, anamalizia kwa this. Ama wengine wanatumia sintaksi maneno kama dim katika programming language zao. Kwa hiyo kila programming language huwa ina sintaksi ambazo ukiandika unapata output fulani. Vile vile katika programming language kuna kitu kinachoitwa variables. Variables ni symbolic representation for any values, na mara nyingi huwa zinakuwa stored katika memory. Kwa mfano katika Visual Basic wanaanza na neno dim, wakati wa kudeclare variable, kutambulisha variable fulani ni namba ama integers. Kwa hiyo katika language kwa mfano PHP huwa anatumia dollar sign kutambulisha variables, na programming nyingine zina aina zake za kuandika variables. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi cha kuelewa kwamba kila programming language huwa ina variables. Kwa mfano hata primary huko secondary watu walikuwa wanasoma variable, labda x sawa sawa na 2, labda y sawa sawa na juma, manifamwe. Kwa hiyo this ni aina za variable, kwamba utakapoona x basi ujue two. Na vile vile programming language zipo zina matumizi ya variables. Ukichana na variable kuna kitu kinachoitwa concatenation. Unataka kuunganisha, concatenation maana yake ni joining. Kwa mfano katika variable unataka kuunganisha labda x jumlisha y. Alama hii ya kujumlisha ni concatenation. Sasa baadhi ya programming language huwa zinatumia alama ya plus, nyingine huwa zinatumia alama ya dot kuunganisha statement moja na nyingine, na
nyingine huwa zinatumia ampersand kuunganisha statement moja na nyingine. Kwa hiyo kwenye any programming language expect kukutana na neno concatenation. Vile vile kuna comment, inaweza ikawa single line comment, single line, single or multi comment. Multiple comment, multi line comment. Single line mara nyingi huwa tunatumia hii alama, multi line huwa natumia let's say kwa this alama kwa ajili comment yako taandika hapa anything kinachohusu your comment. Kwa hiyo expect katika any programming language kutakuwa kuna comments, na malengo ya comments, kama kuna mwenzako atakuja kuendelea kudevelop programs, basi atajua nini unachofanya kutokana na zile comment ulizoandika. Vile vile kuna declaration of variables, hili nadhani nishalizungumza. Kuna kitu kinachoitwa conditions. Condition mara nyingi huwa tunatumia neno if, if statement. Then kuna if dash dash else, kuna if else if. Hii ni kama if ya kawaida tu, if something is, if this kwamba something will, then kitu fulani kita happen. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa case katika programming language, ama programming language nyingine unatumia switch. Kwa hiyo katika programming language expect vitu kama hivi, na ukitaka kusoma programming language jaribu kutafuta condition zake huwa zinaandikwa katika hali gani. Ukitoka hapo kuna kitu kinachoitwa loop. Loop huwa kuna aina za loop, tuna for ya kwanza inaitwa for loop. Kuna pili inaitwa while loop. Kuna for each loop. For each loop. Then kuna do loop. Sasa hizi loop huwa zina kazi maalum. For maana yake ni loop ambayo inajirepeat. Loop maana yake ni repetition ya kitu. For huwa ina repeat according to the certain number of times ambazo ni known. While mara nyingi tuna repeat wakati tunajua certain condition. Then tuna for each loop. For each loop tuna repeat kutokana na, mara nyingi natumika katika array na do loops. Ni aina ya loop vile vile tutakwenda kudiscuss. Then kwenye programming language kuna kitu kinachoitwa array. Array badala ya variable x kubeba kitu kimoja labda namba mbili, then kwenye array ni variable ambazo ina hold multiple value. X anaweza kabeba 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo array ni variable ambayo ina uwezo wa kuhold many values. Lakini hizi variables za kawaida actually zina one value, x inabeba only two, lakini kwenye array huwa zinabebwa values nyingi. Kwa hiyo katika any programming language to expect kitu kama hicho kinachoitwa au concept ya array ujue. Kitu kingine kinaitwa function. Ili understand programming language kuna functions ambazo zinafanya kazi fulani. Na functions saa nyingine huko wanaziita kwenye baadhi ya programs zinaitwa sub. Na function zipo ambazo ni inbuilt na hizi zime programming language tayari ishazitengeneza, ishaziweka mle ndani waliotengeneza programming language. Kwa mfano ukitaka kufind square root uta function labda inaitwa square root. Tayari imetengenezwa kwa ajili ya calculate square root za namba. Kuna function inaitwa len, labda kutafuta length ya maneno. Kuna functions na labda inaitwa trim kwa ajili ya kuondosha white space. Kuna function inaitwa labda uppercase kwa ajili ya kupeleka herufi kuwa kubwa. Hizi ni inbuilt, wewe unachotakiwa ni kuandika kama inavyotakiwa kuandikwa na ikupe jibu ambalo unalihitaji. Na function mara nyingi huwa zina bracket hivi. Katika programming language yoyote, most of the function huwa zimewekewa bracket za hali hii. Ukiona jina kitu alafu kuna bracket ya hali hii, maana yake hiyo ni functions. Na humu ndani huwa kuna kitu kinaitwa modules.
Kwa hiyo huwa zina pasi umundani. Then kutoka kwenye function ambazo hizi ni inbuilt, zipo katika programming language yoyote. Then kuna function ambazo ni user defined, hizi unatengeneza wewe mwenyewe. Lakini utaanza kwa function, jina la function, utaanza kwa access modifier. Inamaanisha kwamba hiyo function ni public ama private. Then utaacha space, uta specify jina la function name. Kwa mfano public name, then at the end, baada kumaliza utaweka curly bracket, hizi brackets. Kama tulivyosema hapo mwanzo. Then any programming language lazima iwe na connection with DBMS software. DBMS. Na DBMS software zipo za aina nyingi. Kuna Access, kuna Oracle, kuna MySQL, kuna PostgreSQL, PostgreSQL, SQL Server. Ukishatengeneza programu yako yote una expect kuunganisha na database moja wapo. Mfumo wote hawezi kuwa mfumo bila kuwa na kiungo kwenye database. Kwa hiyo una expect kwamba utapotengeneza system yako au mfumo wako kwa kutumia ile programming language, basi lazima utaunganisha na DBMS software yoyote miongoni mwa hizi hapa. So last but not least, the way forward. Sasa baada kupata hiyo basics ya kujifunza programming kwa njia rahisi au vitu ambavyo vipo katika any programming language vitakavyokuwezesha wewe kujua programming language, the way forward ni tutaangalia programming language moja hapo na kuweza kuangalia vitu vilivyomo katika hiyo programming language ambavyo tumevisoma ama tumevipitia kwa haraka haraka. Okay, sina mengi zaidi, ni asanteni, ila msisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya AIM ICT Tutorial. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine.